Ulinganifu uko kila mahali katika maumbile, na kwa kawaida tunauhusisha na urembo, jani lenye umbo kamilifu au kipepeo aliye na muundo tata unaoakisiwa kwenye kila bawa. Ila kutokuwepo kwa ulinganifu ni muhimu sana pia, na ya kawaida zaidi kuliko unavyoweza kufikiria. Kutoka kwa kaa walio na kucha moja kubwa ya kushikilia hadi aina za konokono ambazo ganda zao daima zinazunguka katika mwelekeo sawa. Baadhi ya spishi za maharagwe hupanda tu kwenye miundo yao ya kukua kufuata mwelekeo wa saa, nyingine kinyume cha mwelekeo wa saa. Na ingawa mwili wa binadamu unaonekana kuwa na ulinganifu kwa nje, ni jambo tofauti kwa ndani. Viungo vyako vingi muhimu vimepangwa kwa njia isiyo na uangalifu. Moyo, tumbo, wengu na kongosho ziko upande wa kushoto. Kibofu cha nyongo na sehemu kubwa ya ini yako ziko upande wa kulia. Hata mapafu yako ni tofauti. Lile ya kushoto lina ugani mbili na lile la kulia lina 3. Pande mbili za ubongo wako zinaonekana sawa, lakini hufanya kazi tofauti. Kuhakikisha kutokuwepo huku kwa ulinganifu huu unasambazwa kwa njia sahihi ni muhimu. Ikiwa viungo vyako vyote vya ndani vimepinduliwa, hali inayoitwa hali kinyume, situs inversus, mara nyingi haina madhara, lakini mabadiliko yasiyokamilika yanaweza kusababisha kifo, hasa ikiwa moyo unahusika. Lakini kutokuwepo huku kwa ulinganifu huu unatoka wapi? Kwani kiini tete kipya kinaonekana sawa kulia na kushoto. Nadharia moja inazingatia shimo ndogo kwenye kiini tete kinachoitwa nodi. Nodi hiyo ina nywele ndogo zinazoitwa cilia ambazo huinama mbali na kichwa na kuzunguka kwa kasi, zote kwa mwelekeo mmoja. Mzunguko huu uliosawazishwa husukuma umajimaji kutoka upande wa kulia wa kiini tete hadi kushoto. Kwenye ukingo wa mkono wa kushoto wa nodi, cilia nyingine huhisi mtiririko wa umajimaji huu na kuamilisha jeni mahususi kwenye upande wa kushoto wa kiini tete. Jeni hizi huelekeza chembe kutengeneza protini fulani, na kwa saa chache tu pande za kulia na kushoto za kiini tete hutofautiana kikemikali, ingawa bado zinaonekana sawa. Tofauti hizi za kikemikali hatimaye hutafsiriwa katika viungo vya visivyo na ulinganifu. Kutokuwepo kwa ulinganifu huonekana kwenye moyo kwanza. Huanza kama mirija iliyonyooka katikati ya kiini tete, lakini kiini tete kinapokuwa na umri wa karibu wiki 3, mrija huo huanza kupinda katika umbo la C na kuzunguka kuelekea upande wa kulia wa mwili. Inakuwa miundo tofauti kwa kila upande, hatimaye kugeuka kuwa moyo unaojulikana usio na ulinganifu. Wakati huo huo, viungo vingine vikuu hutoka kwenye mrija ya kati na kukua kuelekea nafasi zao za mwisho. Lakini viumbe vingine kama nguruwe hawana cilia ya kiini tete na bado wana viungo vya ndani visivyo na ulinganifu. Je, seli zote zinaweza kuwa zisizo na ulinganifu? Pengine. Makoloni ya bakteria hukua matawi yenye laini ambayo yote yanapinda katika mwelekeo mmoja, na seli za binadamu zilizokuzwa ndani ya mpaka wenye umbo la duara huwa na mstari kama matuta kwenye krala. Tukiangalia kwa karibu zaidi, tunaona kwamba sehemu nyingi za msingi za seli kama vile asidi nyuklia, protini na sukari kwa asili hazina ulinganifu. Protini zina maumbo tata yasiyo na ulinganifu, na protini hizo hudhibiti ni njia gani seli huhamia na ni kwa njia gani cilia ya kiini tete huzunguka. Molekuli za kibiolojia hizi zina sifa inayoitwa chirality, ambayo ina maana kwamba molekuli na picha yake ya kioo hazifanani. Mikono yako ya kulia na kushoto inaonekana sawa, ila jaribu kuweka mkono wako wa kulia kwenye glavu yako ya kushoto, inathibitisha kuwa sivyo. Kutokuwepo huku kwa ulinganifu huu katika ngazi ya molekuli unaonekana katika seli zisizo na ulinganifu, vinitete visivyo na ulinganifu, na hatimaye viumbe visivyo na ulinganifu. Ingawa ulinganifu unaweza kupendeza, kutokuwepo kwa ulinganifu hushikilia mvuto wa aina yake unaopatikana katika mizunguko kupendeza, utata wake wenye utaratibu na kutokamilika kwa kushangaza. Je, umewahi kuhisi kwamba hujui vya kutosha kuhusu mwili wako mwenyewe? Jisajili kwenye kituo hiki ili upate maelezo kuhusu kila kitu, kuanzia upara hadi ukuaji wa misuli hadi kwa nini tuna nywele katika sehemu mbalimbali. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.